Ishbilu urira asan urangura amagara Yerusalemu winusange murugure asan umanitswe Ninashukuru Mungu kwa muda kidogo nilio nao. Nampenda Yesu ninapozungumza mambo makubwa ya Yesu Kristo. Hata uzee wangu unatoweka. Hata magonjwa yangu yanaacha. Ninajisikia kabisa nikiwa huru kwa mambo yote. Kiroho na kimwili. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Mama Domitila anampenda Yesu sana. Amen. Kwa sababu gani amenipenda mbele ya wakati. Na nikisimama nikieleza mambo Mungu aliyenionyesha, sina haya. Sina hofu. Niangalie vizuri. Kwa macho ya furaha na upendo. Ninalo la kukuambia. Sema amina. Amen. Ndugu, nimeanza kwa lugha mnayosikia ninyi wote. Hebu niangalieni vizuri. Mimi si mtu wa kushangaza. Niko mzuri. Ndugu, ndio nalipo cheo hiyo nile je mwanani mkaa. Mama Domitila. Mungu akanipenda jinsi nilivyo. Mungu ni Mungu, hawezi kuhofu mahali ulipozaliwa. Mungu hawezi kutishwa na mahali ulipokomea. Mama Domitila, mimi ni mtu wa hali ya chini sana. Kwanza kabisa nilizaliwa mjamaa ya Wakristo wa dini Katoliki. Nikakomea katika dini hiyo. Ninavyosikia, sijui siku ya kuzaliwa, sijui mwezi na sijui mwaka. Lakini ninavyoambiwa kama ni kweli ama ni uongo, ni tangu mwaka 1951. Kijiumbi kimwe magani chenda mirongo, mitano na rimwe. Nilipozaliwa, mama yangu akafa. Mama yangu akafa. Sikumuona mama yangu. Lakini nikazaliwa, nikalelewa katika jamaa ya wajomba wangu ambao ninawapenda sana. Nikalelewa huko, sikujua mama alikufa, maana nilinyonya maziwa ya dada wangu. Nikaendelea, nikakomea, nikakomea. Nilipofika karibu miaka 5, hapo ndipo nilianza kujua ya kwamba mama amekufa. Nilikuwa na wabinamu wangu walikuwa mke wa sasa. Walikuwa watoto wa wajomba, walikuwa wanamichokoza vile watoto wanapiganaka, wanachokoza. Na kila mara wananiambia sema, "Hey, ndiyo maana mama yako amekufa." Ama wanasema hiyo kiangali. Jina Nabibole, wananiita Nabibole. Na kama nilifika nyumbani kwa bibi yangu ama tate, naanza kulia, kwa nini mumeniita Nabibole? Watoto wengine wananiita Nabibole kwa kunitukana. Kwa nini mkanipa jina hili? Ilikuwa shida kwangu kwa jina hilo. Lakini kama niliuliza kwa nini kuniita Nabibole, ndipo siku moja akatoa hapo akaniambia, "Elega, Nabibole ni mtu wabonye sana. Warapfuye, warapfuse nyo kwarapfu. Ubona bibi. Ushobora kwitwa Nabibole kuko wabonye bibi cyangwa Nabibole kuko wabonye bibi. Ariko wowe wabonye bibi." Yo.
nilikuwa ngirumuba na kujishi kuleri kiosi kwa nini jina hii kwa nini jina hii haribie chageze yasi na gari hivi nisho wakami kwa sema amina amina usiogope yaliyo pembeni yako ama unayoyaona leo ni mabaya kesho atakuwa mazuri. Amen. Wananiuliza leo eske wakati ulizaliwa wazazi wako walijua ya kwamba utaenda mbinguni kuona mambo mazuri. Nawaambia ndugu Mungu ndiye anayejua yaliyopita yanayo ndiye anageuza yaliyokuwa mabaya yanakuwa mazuri. Usiogope. Leo ni umasikini, kesho utajiri. Leo unagonjwa, kesho utakuwa mzima na utatembea na fyeri. Sema amen. Amen. Hapo ndio naona nguvu, usimkanyage aliye mdhaifu ti. Leo ni wewe, kesho ni yeye. Usiangalie mtu ni masikini, eti hana nguvu ya kutumika, hana gari ya kutembelea, wewe unageuza magari kila siku. Ana nakwambia kama leo ni wewe, kesho ni yeye. Usimrushie mwenzako mavumbi, haujui anayokungoja. Ndio la Bwana alibariki. Amen. Mungu akageuza mambo yote. Jana nimezungumza kidogo. Nilipokuwa nimeisha kuunga ndoa yangu 67. Nikawa mwanaume na ni ndugu yangu binamu. Tuliunga ndoa kwa kanisa yetu ya Katoliki. Tulipounga ndoa yetu, nafika nyumbani kwake karibu mwaka mmoja tu. Katolika 100%. Wafaransa wanasema sambusa. Nilihubiriwa dini na wajomba wangu. Nikaipokea, nikaikaribi. Nikaingiza kichwani, nikajua dini yetu ya Katolika ni dini ambayo ilitoka kwa Mungu. Usiniambie mambo mengine. Lakini nilipofika wakati mmoja nilikuwa naenda mashamba. Mimi nilipenda kulima, nililima ningali mtoto mdogo kama miaka 10 na. Nilikuwa naenda mashamba na nilimia tate wangu, nilimpenda sana. Natoka kazini natoka kwa mashamba na majasho na vyote mnajua. Hamjajifanya baamezi. Najua mwikorele. Yangu na ya bongo waka mbele ya watu. Sasa ingine mutaona haya. Hata unaona haya lakini lopi na kuambia na wewe ulikuwa hiyo. Sema amina. Amina. Mimi nimetoka kazini nimechoka. Nafika nyumbani naanza kuchagula mboga yangu. Nikuja nayo. Nimebeba makuni na mboga yangu juu, nafika nyumbani naanza kuchagua kitu nikipiga. Sababu ya uchovu nikachoka, nikalala usingizi. Kidogo tu, sikuwa kitandani nilikuwa nimekaa. Katikati ya ule usingizi kidogo, nikasikia sauti ya mtu. Mama Domitila, fika mbio unifungulie. Maana ninahitaji kuingia nyumbani kwangu. Mimi nikaona nakimbia kabisa naenda kumfungulia. Lakini kufika kwenye mlango, dari sijui kama ilikuwa inafungwa, maana kwetu walikuwa tunafunga na tunakaa. Ananiambia mbona umekimbia kunipokea nyumbani kwangu? Sasa umefagia vizuri sana nyumba yako kusudi niingie. Nisumulia na wewe. Nikageuka, nikaangalia ndani ya nyumba yangu.
nikaona uchafu wa ajabu. Nyumba yote imejaa uchafu. Nyumba yote inanuka. Ni kama nyumba inakaa mwaka mzima ndani mtu hakuna. Na nikaona ni kama imekuwa kama baa. Nikaona maji yamemwagika, nikaona vipande ya sigareti, nikaona uchafu wa ajabu. Nikamwambia yule mtu simuone iko nje, niko nasikia sauti. Nikamwambia ndugu, siwezi kukudanganya, nyumba yangu ni chafu sana. Na si uchafu tu, inanuka. Akaniambia basi kwa nini unakubali kuishi katika nyumba mchafu na ijapo uko mtu mzima? Nikasema mimi sikujua kama nyumba yangu ni chafu. Akasema basi na mimi siweze kuingia katikati ya nyumba chafu. Lakini nilikuwa na ujumbe kwako. Na ujumbe huo nitakuachia kusudi niende singine. Akaniambia ujumbe wangu ni katika kitabu ya Petro wa kwanza. Sura iko ya mambo ya Biblia. Nikasema sasa ni nani ataweza kunisaidia kwa kunipasha ujumbe huu? Kulikuwa kijana mmoja anaitwa Thomas Mkelewa. Mungu awanye msingi. Yaratu yekwa Simoni Mwanuzi. Nitu mambugi vyo mungu harama mbabazi. Alikuwa na Biblia yake na alikuwa kienda anasoma. Anafundisha watu nyumbani. Kwa sababu alihubiri injili tofauti na injili ya kanisa yetu, mimi sikuweza kumsikiliza. Watu wa dini anaweza kaja kakaa tu kusikiliza kama watazungumza dini yake vibaya. Wenye madini mpaka leo wapo na wapo hapa. Sasa nilipofika akanipokea vizuri, ijapo nilikuwa na mtu kanani. Hakuweza kuingia nyumbani kwangu hata siku moja. Lakini nilipoenda kwake akanipokea vizuri. Mtawatambua kwa matendo yao. Sio kwamba umejaa Roho Mtakatifu akuanze kujifanya kama Mungu anayetembea kwa miguu. Sio hivyo. Unaweza ukajawa na ukatabiri na ukawa moto wa ajabu, lakini moto asikusogelee na telefone yako hautaipokee, maana umekuwa mtu wa ajabu. Mungu akomee. Mungu jinsi tulivyomkuta ndivyo alivyo. Sema amen. Amen. Usiposema amen utanishangaa. Amen. Amen. Nilipofika kwa ule kijana nikamuuliza, Thomas, eske kuhiyo Biblia yako mnakuwaka Petro? Akasema ina mstari wa tatu. Akasema ndi. Mpaka saba mnara? Akasema nisomee. Akachukua Biblia akasoma. Hiyo ndio tulisoma jana. Woku kwigihe cha chani chashis kiafi ukoliza wapagani wako kendera mu busizi no mu busanga no gusenga ibishushanyo nibinda bona abantu babona kwani bitanga bakabona wowe utabikumwe nabo muzi biragenda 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 ariko ijambo nyamuku wo kuri twigihe cyane cyashize kirakwiye gukoriza bapagani bakora, maana wakati wa maisha yenu uliopita umetosha kutembea katika mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ulevi na mlafi, na ibada za sanamu na mambo kama hayo. Wakati huo unatosha. Hiyo ndio ujumbe wangu wa kwanza. Sikusikia kitu hata kimoja. Nyumba hata chumbaye mtu. Na angira kumugiri zozi.
wamusora rangira ngo ziriya jambo wumvishi ngo ni jambo ry'Imana. Iri yanzu wabonye ntabwo ari iri yazutuye mu mutima wa uriya muntu wahagaze ku muryango n'umwami Yesu yakomanze ku rugi rw'umutima wa iyo nyumba unayoona mchafu si ile nyumba unakaa, lakini ni roho yako, na huo uchafu unaona ndani ya nyumba ni dhambi zimo ndani mwako. Nenda ukatubu dhambi, urejee, urudi kwa Bwana. Nikasema toka mbele yangu wewe mjinga, kama wewe ni mwenye dhambi nenda ukatubu dhambi zako. Mimi ni Mkristo safi sana, ni kwa mlia nikifanya dhambi kwanza naenda kwa kadi, natubu, ananisamehe, ananiombea, ananipa kipande cha shauri. Kitu gani unataka? Nikauzika, nikajirudia nyumbani. Nilipofika nyumbani, ndugu wewe, kama Mungu alikuchota kidole, ufanye nini? Mwisho atakuokota, atakutoa, atakuleta, atakusimamisha mahali anapotaka ukuu. Sema amen. Amen. Kufika nyumbani nikaanza kukumbuka ile uchafu wa nyumba yangu. Nikaanza kuangalia nyumba yangu nzuri, sikuwa na mtoto. Lakini nikahusika na ile nyumba mchafu, nikaanza kufagia. Fagia. Dete guri geregeri neza. Ndashiri vitu zose kumurongo. Nimba baba baba anuwa laki vzibuka. Nagenda ningingu mugabo wanje. Ndamugira dusambu ulizu. Tuikule misika. Inyo mzu ya chube angaji. Mugira mbuchafu kutawana obinji. Inzu tura imena ulu. Tukura misika. Tukatura ala kugatanda muli sabi. Abantu baravuga ngo nasaze, n'umugabo yasaze. Abantu barahamagara muje kureba wa mukobwa. Inzu yanjye angana, ariko nashakaga gusa ngo kuvura inzu yanjye iboneke irimo umuco ntabwo umwanda wije. Imana ikandeba mukinga w'abakinga. Mungu anasema nyumba ya ndani mimi natengeneza ya nje. Mungu mzuri sana. Amen. Sema amen. Amen. Nikabakia katika hali hiyo. Nikaanza kulia juu ya nyumba yangu. Nikachukua shape yangu. Nikaenda kusali, sala na msalimu Maria Rosari. Nikaisoma mara ya kwanza, mara ya pili, ila uchungu hautoki. Nikaacha nikaenda kufanya kazi zangu. Nasikia uchungu kuroho. Nikikumbuka picha ya nyumba yangu nakosa amani. Nikaendelesha, nikashindwa. Mwisho nikaacha vyote. Nikaenda kwenye maombi. Nilipochukua shapule yangu, Mungu hakufurahiwa. Naisikia naichukia. Nikaitupa kule. Nikaanza kusali maombi yenye sijui. Nikaanza kulia, nikaanza kutetemeka. Nikasikia kitu kinajaa hapa. Nikaanza kuongea kwa lugha yenye sijui. Nikajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Nikiwa Katoliki mia kwa mia. Nimejaa shafre, nimejaa shafra. Mami kufi kumejaa shingo ya. Lakini roho mwa kapenya. Ana hazuiriki. Ana njia F za kuweza kukufikia wewe mwanadamu. Ungekubali na kutika. Ukaishi jinsi ulivyo. Alafu Mungu akakutumia. Maana wengine tunatumia nguvu zetu. Ndiyo maana tunaenda tunafika pale vinageuka. Lakini aliyekutana na Yesu,
shida ziwe zijiongeze mara 100, atabaki jinsi alivyo, kwa sababu Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Sita roho yangu haina furaha ndani. Tafuta amani na watu. Wakati nimechawa na Roho Mtakatifu, nikasikia Roho Mungu ananiambia, wewe mwenye dhambi, unajiita mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu anafanya mapenzi ya Mungu. Mtu wa Mungu anatembea katika mapenzi ya Mungu. Kwa nini wewe unatembea hivi na ijapo unajiita Mkristo? Wewe si mtu wa Mungu. Wewe si mtoto wa Mungu. Uko mtu wa Mungu. Ni hauko mtoto. Maana watoto wa Mungu wanafanya mapenzi ya Baba yake. Amen. Amen. Simama. Wende ukatubu dhambi zako. Nikasimama pale niko nalio. Hivi mnyira zangu. Namo sosamishi. Ngeenda kuzinduru mumuhana. Ngeenda kushakuo ni hana huu. Sikuwa na padri hapo. Nihaya mungara makuliga. Sikujua padri atapatikana wapi. Ama mwalimu wa kanisa. Kwenda kwa kanisa yetu nikuwa maili sijui makuliga. Kutoka watu mkwenda kugarama. Lakini nikakuta na vijana wa watumishi wa Mungu wa juu. Hao wazangu tabayuni. Wafuga mtu. Shughuli mzazi msisisa. Kanzu za kuzungumza ni kali. Jata mkuza mtu. Watu leo tunaendelea kuiga, tunaiga tu. Haiko na shughuli maana kwa Biblia tazi. Anakuwasewa hino kwa mkwana mwiyani, alipo jamboni imani, misimama imani. Tuseme amina. Usipo sema amina, waga ni mulozi. Watu wanatafutiaka walozi mbali, wako wale ambao hawashirikiane na sisi kwa kumuinua Bwana. Mwisi tafutake, saputake mauchewe hati miyane majani wanachangaga. Ah, roo mbaya. Roo ya uchuki. Roo ya zarau. Sema amin. Amen. Kutisha kwa kima na zami kare watiwe. Mangongo. Amen. Kwa kare pizo muna, eh? Mangongo. Amen. Abo vijana vitwa ga Aaron Mukiza, Jason Murema, sikumbuke na mwana bako kwenye kitabu yao. Nafika pale niko nalia, nikapiga magoti, nikaanza kutubu makosa yangu yote. Imo kauru se ibza na kuvuga ngu hayuvuga ibiro. Huzu wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Baba sore bara levaneza mara kisha bara sengi. Bara ngira ngo mama ugira umutima mwiza imana amaze kukubona. Uko bibirira bwa ngo ni matura neza na kana. Bara sengi. Subiri nyuma. Genda nezerewe. Genda nufafiti zishi mwuti. Nikajua sasa siku hiyo, nikaelewa hakika ya kwamba dini na wokovu ni vitu viwili tofauti. Vitu haviko pamoja. Unaweza kuwa na dini lakini hauna Yesu. Hebu niangalie vizuri. Unaweza kwenda kanisani lakini hauende mbinguni. Unaweza kuhubiri injili hata miujiza inatendeka, wagonjwa wanaponywa, vilema wanatembea na vipofu wanaona, lakini siku moja watashangaa wakikwambia sikujue kutoka.
utokako na unakotoka. Maana uliyoyafanya hayakusimama kwenye msingi wa dini. Mungu anisaidie ninalinde mwendo wangu sana. Nikajua ya kwamba kuna wokovu na kuna dini. Na wenye madini mpaka leo wapo. Na hao ndio walimuua Bwana Yesu. Nikapenda kuomba sana, nikaanza kutoka nyumbani na kwenda kuomba. Watu wengine wanaenda mashambani, mimi naenda kuomba. Nikaonekana kuwa kichaa katikati ya wanawake wengine. Lakini Mungu alikuwa na lengo kwangu. Nina muda kidogo jamani, sitaeleza. Mungu akaniita katikati ya hiyo maombi porini. Siku moja ninakaa chini ya mti musi msozi wikwa gagachumu mlimangani ni chane mwishamba musi kibira musi giti kinini ndasenga kugeza nijoro ngiye kumura sabu mwijima wafashe ngiye kureba mbona amaso ameze kamaso yitara yimodoka nijoro amaso abira hali ateba Mwisho. Wodewe hasi, mbona hondi wose hanyu kusumeri. Wodewe goni nyanda nambo ya namba ya wanyinye. Aliko nashe namba ya nyanda ya kawaida. Wodewe heju mbona ya masamira deva kiai. Afitu mucho mkuwa matara imo doka nisho. Mkawona yo masako sibo nungu. Ebu mune angale mzo. Kariku nisimani. Yule mtu akaanza kuzungumza kama ni mtu kama ni nani. Aliponyamaza mimi nikasema yo walisema mimi nimeugua kichwa. Kwa sababu ninaomba maombi haijulikane ninanena kwa lugha Wakatoliki hawananena kwa lugha. Kumbe nimekuwa kichaa. Hii mambo ni mambo gani? Lakini nikashikwa na hofu. Nikasema hebu nikimbie niende haraka maana nimekutana na mapepo. Ila roho nyingine kaniambia wanapokutana na mapepo wanasemaka ya kwamba wanaonaka giza lakini nuru ni ya Mungu. Amina. Roho wa Mungu anaenda nafundisha. Nikasema ikiwa hii ni nuru maana yake si mambo ya shetani ni mambo ya Mungu. Lakini hebu nikimbie nirudi. Nilipotaka kukimbia nashika ile njia. Nimefunga mikwembe yangu vizuri. Nataka kukimbia naona mtu anasimama mbele yangu kama mzungu. Si mzungu, si mweusi, lakini sura nyingine nyingine sijawahi kuona. Akasimama pale mbele yangu. Nikaanza kutetemeka akasema usiogope, mimi ni mtu kama wewe. Mungu ana mfano wetu. Sema amin. Amen. Mungu akija hautatetemeka. Amen. Atakuja kwa sura nzuri, nyororo inayokupa kimya. Amen. Akaniambia hapo tuzungumze na wewe unafanya nini hapa? Tangia unakuchaka. Nikasema nina neno ya kumwambia Mungu anisamehe dhambi zangu. Na nitakapokufa niende mbinguni. Akasema hiyo tu kila siku. Si ulisha sababu. Si uombe karama zingine kwa Mungu. Nikasema mimi sijui karama nini na akanielezea. Karama za Mungu sita kwa kipenda nasoma. Kisha nikasema naomba Mungu anipe zile karama zote. Akachika. Karama moja tu unapewa na Mungu kisha unaanza kufanya. Mungu amekuangazia asubuhi moja tu. Unaona kama mwanga. Unatomboka. Hata watumishi hawatawasikiliza. Eti nimekuwa nabii. Nihurumie. Neno la Mungu halikwazi. Akaniambia sema omba karama moja tu maana
tusipoitumikia ni dhambi kwa Mungu. Nikaomba karama Mungu. Mungu akasema, kusudi upewe hiyo karama, unapaswa kujaribiwa. Ushinde ama ushinde. Ushinde Mungu akupe hiyo karama. Ushinde urudi nyumbani kwako. Nikasema niko tayari kupata ile. Akaniambia basi kama unapenda jaribio rara hapa usirudi nyumbani. Nikasema hiyo tu. Nikataandika. Nikalala hapa. Sijaenda mbinguni, sijakufa. Ule mtu nikalala niko naomba na sijui kuomba, ombi langu tu lilikuwa unisamehe dhambi zangu na siku nimekusamehe. Kisha ule mtu akaja akaniambia amuka tuombe. Nikaambia tukao, akasema jaribio la utatoka hapa utaenda kuhubiri watu wanaitwa Wamulele. Utaenda huko utapita njia hii, njia hii utakuta kundi moja ambalo liko porini, utawahubiria nini? Nikasema tangu kuzaliwa kwangu sijaliwa kuhubiri. Bana mziliaka na mna. Akaniambia okay, nakueleza. Nikasema sijui njia ya kwenda huko. Akasema nakuonesha. Nikasema sijui lugha nyingine isipokuwa lugha yangu ya kuzaliwa. Akasema hiyo alikuwa mmoja. Mara moja nikasema kama uko tayari twende, tukaanza safari. Kuanzia asubuhi saa 12 sikukuwa na saa, lakini najaribu. Tukaondoka, tukapita njia ya poli, tukaenda mpaka tukafika jioni huko poli. Mimi sijui lugha yoyote. Na kitu kilinishangaza, ule mtu akaenda mbele yangu. Na mimi nikamfuata. Yesu ni njia. Amina. Ukienda mkono mwingine ndugu, ushauri lako. Tukafika mahali tulipokwenda kuhubiri. Mimi sijui wanavyohubiri. Nikamwambia ndugu sasa. Ndafa akasema hiyo haikuangalie wewe. Hapo si yakufa bali. Tunakaribia kufika tukaona sikia masauti ya watu wakasema piga magoti tuombe. Tukaomba. Kisha akaniambia tunaingia sasa. Kuambia maneno mawili ama matatu. Unapotoka hapa tutaingia mjini. Mji wenyewe ni mji wa kuogopesha. Wale watu ni watu wa kuogopesha. Kwanza wanapala uchi. Wengine wanavaa manyoya ya ng'ombe ya kuku. Na wengine wanavaa ngozi za wanyama. Na ukiwaangalia utaogopa, lakini nakuomba usiwaangalie, niangalie niko mbele yako. Sema amin. Amen. Neno la pili. Wakikusemesha usiwasikilize. Wewe nifuate. Neno la tatu, tutapita kijiji ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kijiji ya tatu ndipo tutasimama, tutakuta mtu anaitwa Wili, anatengeneza kikapu yake. Na ukifika hapo mwambie ndugu niko mgeni wako. Kwa lugha gani? Akasema usijali, sema lugha unayoisikia. Tukae. Neno la tatu ama la nne. Tumekuja tunazungumza na wewe. Kwa sababu tulisumulia sana, namuuliza maulizo naye ananijibu. Akaniambia tukiingia mji, usinisemeshe neno hata moja. Mpaka mie nikusemeshe. Nikasema kwani? Akasema ndiko tunakwambia. Nikasema basi mtu tulikuja tunaongea tangia asubuhi mpaka jioni. Unasema nisikusemeshe mbele ya watu. Usiponiambia sababu nitakusemesha. Akasema usinisemeshe tafadhali. Kwa nini? Akaniambia okay, ngoja nikuambie. Kusudi tutimize lengo letu. Bila
Pia unaniona, watu wengine hawataniona. Na wakisikia huku nanisemesha na hawanioni, watasema unajisemesha mwenyewe huko kichaa. Kwa hiyo tuchunge siri zetu, sema amina. Nasema hivyo nasikia sika kusema. Eske mnanisikia kuzo? Ndiyo. Kuna wengine wanachanganyikiwa na Kiswahili. Vile vile tulienda na vile tulipita, watu wa kuongesha, watu wa Ndambala vile vile. Usisizie Mungu. Kitu ya kushangaza nikakuta mwili anakaa kwenye kasonga yake, anasuka kikapu. Akaniambia mwana, demokrati numushisi wangu. Wewe yamke mfuke mburi mibwauzi. Imana yangu yamkira kumugira mwana yangu nyehana. Uli wo kubira mchumi. Damu. Lepo gari kwa sizo. Mara kwa mbubu gari kwa damu. Jewe na kuli mburundi. Damu gira ima leyano. Kukira mwaze kukumu utuma. Mbubu yaki. Abaka misonga kiyo. Maze pichara. Wa mbubu anjara angira mbubu gira. Tuminji ze mbubu kusegi. Ndabu ngile sike ndesho kwa raku njira mungu na sewa, ni itu. Ala ngila karibu, ame njiza mungu, azalira ya masoma, kanda azalira. Kataya ndewe ndihele zuwa, chungwe nicha, nikuwa, ya rungu nipenu. Ala ngila wewe, sina kubiyoko na tango. Mwemera kuchara hasi mwifu. Nanje mechara kunde. Ura menye nuka fatichu wa hirochi imano mchishi leo. Ule ki imana yo njine ikunichu. Kani ni ikunichu wa hirota uza kikwa. Baza kukwa nye higi ano hino alipihele zunguzi chara kunde. Ndugu Mungu ameniambia nikuje hapa kuhubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni. Sasa uniitie wale watu wa vijiji wote wakusikilize. Wili alikuwa tayari. Kaniletea chakula miteo, mikebe. Akanitilia pale akakimbia vijijini kuita watu mje msikilize mtumishi wa Mungu aliyokuja. Watu wa pori wote wakarudikana pale. Kwa mitira mwenyewe hajui kuhubiri na mazaka. Kisha wili akaja kaniambia mama watu wamekuja. Twende basi ukahubiri neno la Mungu na usiwaogope. Uwatinyi huko vimeze kose. Uvuki chima na mtuje kwa. Na huwa mundu yangu ya Ruhu kananje ya gie mkanya na. Uko ya gie Yesu Yehova. Kugezi sara ishiti. Ngila kulewa mkia mbona kama ande kuzi ya wadu wa terungu. Yo. Mungu mzuri. Ndila zichongora wangu. Mira nangu ila tugende wa adubaha gani kama sasa. Mijo kuwa mbira wa parasu. Mira nangu wapurusa mwuzu nite. Kura genda mugiterane. Mugiterane, igiterane mbuza mahanga. Awarebele watu mzuzi. Nageze. Yo. Nichara kumjewe.
arangije arambwira ngo mama haguruka rero usimame wambiye watu neno nikaanza kulia nikasema ndaeleza yo nikasema kumbi nimekuwa kichaa yule mtu amenidanganya niliwaza ni mtu wa Mungu kumbe ni mjanja yo nikaanza kulia akaniambia simama mama simama ubiri nikaanza kutetemeka sijui nitasema nini nikasema lakini sijawahi kuona Mungu anadanganya huyu sio Mungu aliye nikauzika sana lakini nampenda Yesu baki ni Mungu hawezi kuonesha amen. Niliposimama sijui nasema nini niko natetemeka nalia waliwaza mimi nimejawa na Roho Mtakatifu kumbe ni woga sijui naenda kufanya kitu. Nilipokuwa nalia natetemeka naanza kulia nasema nimekuwa mgonjwa wa kichwa. Lakini Mungu akasema niliposimama pale nikaona yule mtu anasimama pembeni. Amen. Akaanza kuhubiri neno la Mungu, akahubiri injili isiyo na majadiliano. Akahubiri habari njema ya ufalme. Injili ya kuteketeza dhambi. Hata mimi mwenyewe nikabusu, nikasema ninamwona Yesu. Akoze atulia mikaro yose. Akoze imzishimo mirasama ikinu chanje momotima. Akoze nahi Ninduo ni Yesu ni ushobo ya bukiza ikindu chaje momo tema angoze dani duka. Aleluya. Amen. Shararangiza harandavu waramhamakara abaza kugakiza abare bire bose barabo bafukama barakiza arangije icyo nakwendeya kuza muri ndambo ribanza tubasenga jewe na mutsi urangije abwira wa namubwira ngo aba bantu bose bashize ubuzima bukomeye uzabigisha ubutumwa ubabatize kugeza aho bazabimenyera Imana bagasohoka bakabagurisha tumaze kugera mu wili aracyambuka na wa muntu arambwira ngo ngaho ubuka mukanya gato araza
wirarambaza mama nguzi umuka w'imana zabije wavuze mu karundi rundi n'uzi tuzuri kwacu n'uri byagenze bite ndavuga njewe nakoze urundi n'urwanda arambwa n'urugo yakigishe jewe nigishe wabonye ingungu ambwira none urashaka kumbwira iki nubwo yakwigisha mu rurimi rwacu ndavuga ati nibuka wa ndakwiza n'ibyo arafata byo arambwira icya kabiri ndatangara kubona imana yakuzanye jewe ni umukristo kuva mu bwana nari umukozi w'imana ariko ntihambara itangiye reka umurimo w'imana nje mu barebere ngeze hano umwuka w'imana ntiwandekuye mbaha sinzaje kurwana sinzaje gutabara sinzaje kwiba iby'abandi nzampinyura nkarya n'abandi bakaruhura ariko sindaje kwica kandi sindaje kwica Imana ibona ko uwo muntu ari uducumbikira Imana izireba naho waba uri inyuma y'umusozi hahandi abandi batagera uhagaze ku gitima uwo mugikirana ugaragara nk'umuntu ukomeye ubumye mbaraga Imana iguhereze Amen ariyo badatangaye kandi batumye Imana Jababaje nuko bumva byaje akasubira umurenga akaja kuvuga ubutumwa akavuga ubuhamya bw'ibyo twakoze icyo gihe turangije abasirikare uko bambise uko bangiriye nabi ari rubanda mvuye mu baremere ibyo si bakwira bugaje turangije misiyo yacu arambwira ngo tugarame turakara tugeze muhira tumaze iminsi itatu arambwira ngo rero mbere yo gusubirayo urugo banze usubire hariya wari gusengera munsi muze musubira aho mwatangiye kwisonga turagenda tumaze gushika turasenga arambwira ngo jari murako sasa limemalizika leta ya nyuma lakini yote tuliyoyafanya usiseme mpaka siku itakapoelea atakuambia usiseme Anjuri bakiyeye kubika mama. Imana yako hanga kae kakubira za kugira umukozi, uracho kayitanga imbere. Nisho bitumuzo ko bizina. Hari byo dukora ariko bigashimisha Imana. Bitari muri gahunda y'Imana. Kubera kwiruka kira kuzuza amasezerano. Ndagenda ari ku ijambo namubajije none ndakubaza amagambo. Kubera iki waje nyobozi kandi ntacyo nagiye gukora ni wowe wigishije ni wowe wasenze ntacyo nakoze wajyana iki arambwira ngo sinakubwiye ko batazambona ariko bazakubona je naje kuvuga gatamo ariko nanyura murimo kakuvugira ngo bakakubona bakanye kare bankubise aho sinahavuga ukuntu bankubise kubera iki bari ko bankubita bakubitisha imibi tungize kare tuzi arambwira ngo nimba bakubise bakwishe hari gufwa ryawe ryacitse si bahuri jaribu nimeanza kukutetemekesha unasema Mungu ameniacha Mungu yu singa uliho si wewe ule Mwana haja nao. Imani ya kukeneye mumulimo wa. Arambwira Mungu alipenda ukuwe pamoja na mimi niseme na watu wanisikie. Bila wewe watu hawange nisikia bila kuniona. Lakini kwa njia yako. Nimesema na watu wanisikie. Mwambie aliye karibu na wewe. Mungu. Ana kuhitaji katika kazi yako.
Mwambie mwenzako wewe ni njia ya Mungu kupitia. Mungu alisema tumuombe mtu kwa mfano wetu. Amina. Amen. Ni lazima lile neno litimie. Wewe ni mfano wa Mungu, wewe ni mwakilishi wa Mungu kwa wanadamu. Wewe ni njia ya Mungu kupitia, ukikataa Mungu atasimama. Sio kwamba hana uwezo, lakini anahitaji kutimiza neno lake. Amen. Tukarudi nyumbani, akaenda na mimi nikaenda. Nampenda Yesu. Amen. Utaniambia nini mama? Nilitembea na Mungu. Nikaagana na Mungu, nikachukua karama yangu ya injili, na ndio maana naona ninasimama mpaka leo. Kuna neno nimezungumza na Mungu. Miaka 15 kwa injili. Sijafanya hata mwezi mmoja nyumbani kwangu. Leo natembea na inchi 100. Ukija nitakueleza vizuri. Ninyi mwandishi na wasomi, mumesoma sana. Mmemaliza ma university, ma master, kama master, kama nini, kuna ma diploma 20. Ne kama Yesu hayupo, itakuwa makaratasi ya kubeba kichwa. Mradi uwe na Yesu. Uliko masomo ya madini. Sasa habari kaenea, kanisa langu likaniitisha, wakaniita, wakaniuliza mambo yamefanyika kwangu, nikawaeleza. Wakasema wewe umekuwa kichaa. Piga magoti uombe na upewe maji ya baraka. Nikasema sina kichaa. Nina Yesu ndani ya moyo wangu. Akasema ondoka huko na hiyo maneno, na wanaposema mimi naanza kunena kwa lugha. Wakanifukuza. Nikaenda kwa kanisa la waprofesa. Akaniomba kubatizwa mara ya pili. Nikakataa. Hapo sio mimi peke na wewe kama nilivyosema jana. Kisha tukaenda kuhani. Tuulize Mungu tufanye nini. Madini ya tukoja. Wakati ukabatizwa kananyumuka wewe. Hapo mbona unashaka kutubatiza kamili. Kubatizwa kamili ni kuikole ni misara bibili. Use tuwakonikitishe mkwazi. Niba wako na kuye na wanani ndubani. Sikuwa mgonjwa hata siku moja. Sikuwaka na kichaa na kifafa. Na kuwa mwishi. Tena nilikuwa na sante tangia uzaliwa kwangu. Unene hivyo. Kwanza leo na kuye. Kaenda kuye. Tukaomba. Tulikuwa watu 12. Wanawake 4. Wanaume 8. Hata wanadanganyaka. Naweza kudanganyia wale watu wote. Maneno ninayokuzungumza si ya leo na si ya kesho. Ni mambo yamefanyika, watu wote wanaona, watu wanatoka mbali wakati kuona. Tukiwa ndani ya maombi, watu wawili wakaja kunichukua. Nikaona wanakuja pembeni yao. Wakaanza kunivua koti kama koti kubwa zito. Ya mchachi. Tukasikia mwakilisi, tukaondoka, tukaenda. Nikasikia furaha. Nilipofika njiani, nikajiangalia, yoo, mwili wangu mzuri. Ninafanana na wale watu, tumeenda nao. Nikashangaa, nikauliza, kumbe kuna ingine mimi mizuri nifanana. Na sisi tunakuwa na ile mwili mbaya mchafu. Wakasema wewe hausomake Biblia. Nikasema sijui kusoma. Wakasema unasema kweli. Mtu asome Biblia hawezi kujua mambo ya mbinguni. Lakini ungesoma kitabu ya Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 10 ungelijua mili ya mbinguni na mili ya duniani jinsi inaacha. Neno la pili, sikujiona mwenye kufa. Sina mwanako la fie, nari vitu genge kuzu. Mwisa ambe sinari nzikubuga, nari nkumbi. Naru mungu wa susu kubwa, kana wandi wa anacha.
Siria Ragis. Ariko nibona ndu muntu uvuye mu gihugu ngaraje mu kintu ntukagira ubwoba bw'urupfu. Hari abantu bubababaye twasanze umuntu yatabarutse yitabye Imana, abantu bagiye mu mibabaro habe n'ubu barababaye bari mu nzu, ariko bakabaye baje mu nzu y'Imana kugira ngo dushere urupfu rw'umwana w'Imana. Nta mpamvu yo kwicara, nta mpamvu yo kwijumata, nta mpamvu yo kugira ubwoba. Niba dufite ubwoba, ibyo twigisha ni ibinyoma. Niba duca abantu intege, ni ukuvuga ibyo tuvuga, ntabwo dutegereje ko umunsi umwe tuzabibona. Bageze mu gihugu cy'igitangaza, ndareba icyo gihugu, ndareba, ndareba. Watu si kama sisi, watu wanajaa furaha, watu wanacheka, watu hawakunje sura. Yo, haleluya, watu wanang'aa kama nyota, watu wana upendo wa ajabu. Nikaona nchi nzuri, majani, matiti mazuri, nikaona miti inatoa mbegu zao. Wakaniambia, angalia, nikasema hii nchi ndio nchi gani? Hii kigiugu chiza kutani. Narangira uni kigiugu sasa hii ndio mbingu. Kama mnasikia kwa nasema mbingu, mbingu. Mbingu njoo. Mbingu njoo. Ndugu we, mbingu yuko. Amen. Sema amina. Amen. Kijuru liliho. Kari tizari. Sema tutaenda mbinguni. Nabonye igihugu cy'igitangaza. Reka mbabwire kuva nkibonye naravuze ngo nzoja mbinguni. Ukatae uitike nitaenda mbinguni. Sema amen. Haleluya. Upende twende, usipopende shauri yako bakia. Lakini nitaenda kwa sababu niliona na macho yangu. Barangira ngongiri ishuru mbinguni ndio hii. Wacha nikuambie, nikuhakikishie mbingu. Biblia ni neno la Mungu. Mbingu iko. Sio mimi niliona tu. Hata watumishi wa Mungu, Yohana aliona. Akasema mambo ambayo sijawahi kuyaona, ambayo masikio yangu hayawahi kusikia na mawazo yangu hayafikia. Lakini Mungu ameyatayarishia wana. Biblia inasema Ibrahimu akaona, yo sifa ni zako Bwana. Mbona mwana mkitanga azitagiri helezo, mji hauna mwanzo wala mwisho. Nikaona majengo sijawahi kuona. Nikauliza wandugu, huku nako kuna mji kama kwetu? Wananiambia ndio. Nikasema huyo mji ni mji gani? Wakaniambia ile ni paradiso wa watakatifu. Amen. Tulikuwa tukizungumza, nikaona huko tunatokea gari. Inatembea gari na kimbia, imekwisha kupangwa kama gari inayochukua bwana harusi na bibi harusi. Ndani yake mlikuwa watu wanne. Watatu. Mmoja alivaa taji. Wengine wawili wanamubeba. Ndani yake alisema, huku nako kuna magari kama kwetu. Haya mama kangiwa. Wakaniambia hiyo sio gari, lakini hiyo inaitwa shari. Shari. Na hiyo shari ndio inakuyaga huko kwenu kuchukua wale watakatifu wanaokufa kule kwenu. Hiyo ndio gari inaenda. Amina. Sema amina. Amina. Akaniambia hiyo gari inaitwa shari. Hiyo ndio
Hiyo gari ndio inachukua watakatifu wa Mungu. Watoa duniani na kuwapeleka. Wale mnasema kaeni. Na hao wawili ni watu wamekuja na gari kumchukua wale mpenzi. Amen. Akaniambia sasa angalia. Tulikuwa tukizungumza ile gari na Isha ingia ndani. Nikasikia nyimbo. Nyimbo za ajabu. Nikasikia muziki sijui nanga za namna gani. Ndugu, mwache tumwimbie Mungu kwa utaratibu. Tuende na muziki. Bwana, sambuni wanafanya. Pima kutekeleza mufanye vitu vizuri vizuri mbinguni hatutarukaka mchanganyiko tutaenda taratibu tukifuata namba na zenu. Haleluya. Amen. Kurangiza kazi na ringi mbona mwili wa mwiji ngiye kwinjira mu ndabwe twirukage natwe twinjire kubera ikije batanjetse ngo bajane n'iri yashari wowe naweze kwinjira na shari baro tungara tabiya ku abo wewe ngiye kwinjira kuri shari kuri kishira hari ngiye kumbizo niri mo bakira wa muntu ndabwe twiruke tugeze kumunya ngo akanisimamisha wowe hawukari akaja mu ana mwanzo ana nilipima kumwangalia sikuona miguu yake na sikuona kichwa. Mungu hana mwanzo. Alipokuja akaniambia yo mmekuja kumbe mnajua kuomba kwa nini amuombake hivi kila siku. Najua Mungu tunafanyika hapa Mungu anaona. Akaniambia yote aliyoniambia kisha kaniingiza ndani ya ule mji ndio nikasema nikaona mji nikaona waliokufa ndani ya Yesu Kristo nikaona watu wanajaa furaha wanafurahia wanaimba ndani ya Yesu sura zao hazihitaji tena sabuni wala hawapakae kuta ile inayokugeuza sura nini yao imekwisha kung'aa kama yangu sema amen. Amen. Wakaniambia hii ndio faradhi ya watakatifu. Hawa unaona ni watakatifu waliokufa kutoka kule kweli. Wanakuja kupumzishwa na bado hawajamuona Yesu. Na kila siku wanani na wanasema dini tutamuona yule Bwana wetu Yesu Kristo. Bado hawajamuona. Na watakapomuona tena watakatifu nikasema hebu nione kama kuna wanaume na wanawake, nione kama kuna wazungu na weusi, na nione kama kuna vijana na wazee. Nilipoangalia wote wana sura hiyo moja, wanavaa nguo ya moja, wako kipimo sawa sawa. Hakuna mzungu wala mweusi, hakuna mwanaume wala mwanamke, hakuna kijana na mzee, watu wote sawa sawa. Baada niambia usisumbuliwe, hapa hakuna mwanaume na mwanamke, hakuna kuoa na kuolewa, hakuna wazungu na weusi. Mtu akifa kama ni mtoto wa Mungu, anaacha ile mwili yenu ya udongo kule, anavikwa mwili wa udongo, ndiye baki anakuwa mtoto wa Mungu. Kule mwili mmoja, roho moja, lugha moja, watoto wa baba. Japo hata tunasumbuliwa na makabila, naendo na vibana na kabila na nchi. Ilikuwa mzigo kwenye kichwa chako, utapeleka na wapi? Mungu mmoja, nia moja, mafikiri mamoja. Bijwiryurira asanurangura
hamagara Yerusalemu, ngwino usange.